Akata mtu mara na si mara moja. Ingekuwa ni mara moja at least. Venye hizo zimara zilikatwa zikatolewa nje akawa anaenda choo na bag. Zikipona huwa zinaregeshwa. But leakage ilikuwa nyingi sana. Anything that my sister was taking, if it is water, 80% was leaking inside her body. Operation tano. Munampasua. Mara tano. Sistangu alikuwa anasimama hivi watu wa Mungu. Anamwaga uzaa. Guys, wanawake tunakapitia. Huyu mwenye mnaona hapa, hebu acheni niwaonyeshe vizuri. Huyu mwenye mnaona hapa anaitwa Betty Ndindi Mutinda. Ni sister ya Masekete. Masekete ni gospel artist. Na bado yeye ndio chairman wa gospel artist wa Ukambani. Sasa imagine Huyu sister ya Masekete ambaye ni Betty alienda osi akiwa na mimba, akajifungua vizuri. In fact, hata I think sahi huyo mtoto wako na 1 month. Akajifungua vizuri, alafu guys, guess what? Akapewa to training. Alikuwa pale hospitali, pale Kitui Hospital, Kwangata. Watu wa Kitui mnajua Kwangata Hospital. Watu wa Kitui. Akaenda. Akapewa to trainees. Wacha tuanze kumfanyia CS. Wacha to trainees tumkatakate mara. Jesus of Nazareth. Wacha sister ya Masekete ambaye ni Betty. Upate hawezi enda choo. Lazima atumie. Yani choo alikuwa anaendea kwa bag. Yani zile bag za hospital. Zinaitangwa aje ni gastronomy bags. Ama sijui zinaitangwa aje. Where? Kumbe vile, I think hiyo hospitali Kwangata, it must be sued. If I were in a position. You guys, sijui vile, CS na kukatakatwa matumbo inatoka wapi surely. Imagine guys, I can imagine. Alafu guys, kitu ingine, wacheni kuposti mimba zenu mkiwa na mimba, wacheni kuposti kila mahali. Imagine Betty alikuwa already amemaliza university. Betty ni mtu amesoma mpaka mbitikaka, eh? Amesoma. In fact, sasa alikuwa aingie job kama lecturer. Yani yeye ni mwalimu wa university. Amesoma, Betty amesoma wewe. Muniambie kama hiyo kifo yake haijatokana na doctor's negligence, is that not ignorance? Ujue guys, tusipoongelelea kuhusu hii kitu next ya tujui ni nani. Sister ya Masekete ambaye ni Betty anaenda hospitali kufanyiwa CS. Alafu anaenda anapewa to trainees. Tunamukatakata matumbo. Like guys, really? Kama ni to trainees, tutafutiwa watu wengine, ama tutafutiwa nini, chura, tufanya nini, hiyo si yes. My friend, kama huyu angekuwa sistangu na nikuwa niko na nguvu, my friend, as we speak now, hiyo hospitali ingekuwa mbali sana. Jusio ni vile, nitaenda hospitali ni muanze kunikatakata matumbo, hakuna. Imagine, nimeona Masekete akilia guys, mpaka nikasema jamani. Imagine mtu awezi hata akakula kitu. Amekatakatwa matumbo. Mara, alikatakatwa mara kabisa guys. Ukapata awezi enda choo. Imagine the pain Betty was going through. The pain was unbearable. The pain was too much. The pain was, oh Jesus. Haki nimemhurumia. Lakini wacha tu apumzike. But Masekete amesema atafuatilia. Masekete amelia. Amelia. Lakini ni kama vitu zingine zinakuanga tu mipango za Mungu.
hiyo ni premature death. There is no way utanikatakata matumbo alafu museme hiyo ni mipango ya Mungu. Guys, am I making sense? Ati njuu ni mipango za Mungu, niende tu nikatekatwa, nilale, nikatekatwa matumbo. No, that hospital must be sued. Alafu guys, kitu ingine. Aki wacheni, tuache kujianika, tuache kuanika mambo yetu. My friend, kama kuna kitu naogopa, wacheni tu niwaambie ukweli. Kama ni kitu naogopa, ni kuanika mimba yangu. Mimi imagine nipate mimba, alafu nipate nimejianika kwa mitandao. Oh my gosh. Not me. Imagine wali, unaona siku yenye alikufa? Ndio walikuwa wame, hata wiki haikuwa imeisha. Walikuwa nini, baby bump shoot. Inaitangwa hivyo. Walikuwa shoot ya hiyo mimba, imagine. Walikuwa wametoka studio, akiwa na bwanake. Alafu wewe unasikia ati amekufa. Yani huyu ni mtu ajawahi kuwa mgonjwa au kukuwa mgonjwa. Ameenda akapatana na two trainees pale. Lakini masekita enyewe guys, hata mkitafuta hospitali, sijui ni kwa nini hawa watu wenye wako na pesa wanatafuta hizi hospitali zenye zinakaa tu hizi burukenge. I've remembered the story of Masi Kamuetangi. Masi Mawia Kamuetangi. Hospitali yenye alikuwa anaenda na ako na pesa. And again now I'm on this case ya nani? Ya huyu mwingine, ya Betty. Beti bwanake hakuna pesa zenye, bwanake yako na pesa. Masekete yako na pesa bado. Beti mwenyewe bado yako na pesa. Ai, watu wakue wanatafuta hospitali. Hospitali yenye ni mzuri manzi. Especially, kama wewe uko na mimba, ambia bwanako aanze kusave hata ukiwa na wiki tatu, my friend. Save tu, afungue tu bank account, aseme hiyo ni ya bibi yangu. Wakati ambao atakuwa ataumwa aende kuzaa, nitampeleka na hizo pesa. Hiyo siku ndio nitaenda kufungua hiyo account, tafadhalini. Si yeti mnapeana mimba, I'm sorry to say this, si yeti mnapeana mimba, alafu ni kama utaki kupeleka mtu hospitali, it's like you are not even responsible for the pregnancy, hapana. You guys, you have to take care of us. Kumbuka, imagine sahi, mtoto alitoka vizuri, alafu beti akakufa. Just because of pain. The pain was too much. Hiyo hospitali manzi. Hai. Unapea aje mtu trainee ya mfanyia CS. Au watu wanafaa kuwa ndani sahi as we speak. Haki nimeona masekete. Ukiona mwanaume mzima akilia. Mwanaume analia yaani. Na vile Betty alikuwa mtu wa watu, aki vile walikuwa wamependana, aki guys, sikifo ni uchungu. Sikifo ni uchungu wewe. Mtu amekufa, hautawahi muona tena. Yani you just recall the moments. The moments you guys, you have been together, what you have been doing, all those things. Unasema, are you sure I will never ever see my friend again? Guys. But anyway, my sincere condolences to the family of Betty Ndindi Mutinda. Mazishi, the final journey will be on Katoloni, that is Machakos County, Wednesday, if I'm not wrong, date 25th. For those who will be present, let's go there and we bury our sister. May the soul of Betty rest in eternal peace until we meet her again in the beautiful show. In the sweet by and by, we shall meet in the beautiful show. Na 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 na. Arusi ya mwisho leo tunasherekea. Na mpendwa wetu tulie mpenda saa. Kuna kuanga na arusi tatu. Arusi ya kwanza ni ya kuzaliwa. Hiyo ni ya bahati. Arusi ya pili ni ya kuwekwa pete kidoleni. Arusi ya tatu inakuanga ni kifo. Na hiyo inakuanga ni lazima. Na hiyo ndio watu wanalianga sana. So, bye bye guys. Let me know what you think about these at the comments. Bye bye.